Naomba kueleza kwa ya kwamba nilikuwa nimeenda pale nione kama hiyo mbaya ina operate. Kwa hivyo ulikuwa ukunywe? Ah, sikuwa na simu. Hata nilikaa pale kama dakika mbili kwa SMS kwa polisi. Ndio sauti ingeweza kukamata peke yake. Kwa hivyo umekataa kesi. Moja ita jioni kanaje pa, kanaje market. Meza za mtonti. Kipatikana na wengine ambao wako kwa akaunti pia. Mkiwa kwa hiyo baa, mkikunywa pombe kwa pamoja. Na mabano ni kinyume na sheria za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa corona ama COVID-19. Nilikuwa pale kikazi. Mimi nimeitwa chief eneo hilo. Na nilikuwa nimetoka kazini na nikaamua kupitia pale nione kama kuna hiyo nini, kama kuna mtu anauza pombe pale. Na vile nilifika pale nilikuta kweli watu wanatumia. Na kwa vile nilikuwa peke yangu nikaona wewe ndio naibu wa chief. Ndiyo unasimamia hiyo wati yako kwa location kunywa pombe za kabisa, sio? Takiwa kwanza wa pili na wanne. Chifu wewe utakuja kesho, ndio ushike adabu. Sawa sawa. Kesho kwa utaleto ndio fikiria sana. Wewe unatakiwa kusimamia sheria ya hawa, na wewe unapeleka wako. Sawa, bye bye. Morreu nessa segunda-feira.